Na juzi harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ya uchumi na ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Manake pale Kimilili ndiyo boma ya marehemu Elijah Masinde Wanameme, yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa watu wa jimbo hii, sio tu pande hii ya Bungoma, lakini ianza mzima wakati ile. Yule mzee ambaye alipigana na Mbeberu akamwambia Mbeberu ati wewe plani fakti nirudi nyumbani kwenu, shujaa Elijah Masinde aliteswa, akafungwa ndani ya jela mara mingi zaidi. Lakini kupigania na huyo Wanameme alikuwa rafiki kabisa wa dhati wa Jaramogi Oginga Odinga, walipigana pamoja na yeye. Baadaye Masinde Muliro wakaingia hiyo vita, wakapigana. Sasa wao wameenda, Wanameme walienda, Jaramogi alienda, Muliro alienda, Shikuku ameenda, Amalo wa kijana ameenda, sawa. Baadaye tukapigana kama si watoto, Young Turks, tukiongoza na Jaramogi na Muliro. Mmoja ambaye tulikuwa naye katika vita hiyo iko naye hapa, Dr. Mukisa Kitui. Nimemwambia Kitui wacha kukaa nyumbani, toka ingie kwenye kiwanja, vita inaendelea. Na niko hapa vile vile na ijuni wa Malwa, tuko naye hapa, umeona? Umeona? Huyo tuko na Wamunyinyi, tuko na Wamunyinyi hapo. Na Bwana Iseli, tuko hapa na kijana yangu naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Sawa sawa, eneo hii tuko hapa na kiongozi ambaye naibu wangu katika chama, Wycliffe Ambassa Paranya. Paranya hapo. Tuko hapa na Bwana Otichilo kutoka kule. Sasa tuko hapa na wamama wa nguvu hapa. Sijasahau, kwanza mimi nilikuwa natangaza viongozi kutoka eneo hii magharibi. Tutakuwa juu ya mambo ya mapinduzi ya kiuchumi ili tuinue watu wetu kahali ambayo wako hapo huko. Walisema wakati ile ati wanataka kupigana na maadui matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 58 baadaye, wale maadui bado wapo, sio? Sivyo? Ndio mimi nimesema mpaka tubadilishe mtindo, ili tunaendesha mambo yetu, ili tuweze kuendelea kwa kasi, kwa njia ya haraka zaidi, sivyo? Sasa nasema tunaleta mbinu tofauti ambayo baba analeta. Nilitangaza mpango ambao ziko na pembe 10. Sawa sawa,
kwanza nimesema kwa upande ya ujinga, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Akimaliza masomo yake apate kazi wa maana pale ambaye anaweza kupata riziki ili aweze kuinua hali yake ya kimaisha na wazazi wake, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Kwa kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mmekataa wheelbarrow? Kama mmekataa wheelbarrow, niende kwa mkono. Wale watu wa wheelbarrow waje vuvuzela. Wale wote mulibani tumesema ni wana ahadi, wana ahadi, Mr. Promise, ati anatoa ahadi. Alitoa ahadi ati ndani ya miezi sita watoto wote watakuwa na laptop. Unasema namna hiyo? Mwaka 2013, 2013. Wale ambaye alikuwa wahidi, waliwahidi laptop, wamemaliza sasa darasa ya 12. Inakana wawe wakati digital, sio? Na digital na wapatia hilbaru. Sasa unaambia hawa ati kazi ni kazi. Ndio hiyo. Hiyo laptop uliona? Hiyo laptop. Walisema ati kila mwaka wanazalisha ajira, kazi milioni moja. Umeona hiyo? Uliona hiyo? Sasa anaajiri, anasema atatoa ahadi, anaahidi ati sasa itakuwa milioni nne kila mwaka. Sio? Tumesikia hawa? Hawa jamaa kazi yao ni kusema, lakini yote ni takataka. Yote yale bahari yao ni kama kunyama kwa punda. Tumesema wale vijana ambao watakuwa wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. So, ili waweze kujiinua, badala ya kukua waajiriwa, utakuwa waajiri. Instead of being employees, they will be employers. Sawa? Hiyo ni kutajirisha kwa taifa letu. Imeshafanyika kule Korea, kule Malaysia, hata India. Sawa. Juzi nilikuwa India. Nikaonana na waziri mkuu wa India, Bwana Narendra Modi. Wiki mbili iliyopita. Si mliona mimi kwa picha na yeye? Akaniambia mimi kuanza hii mambo ya vijana, hata yeye kwa serikali yake India atanipatia mimi pesa. Mliona vizuri? Eh? Kwa hiyo hii ni mambo muhimu zaidi. Na pesa hiyo italetwa hapa kwa Bungoma. Unapewa hapa hapa. Ingine tumesema watu wetu wengi wanakuwa wagonjwa na hawezi kulipa pesa. Watu wanaangaika wagonjwa. Ingine hawezi kulazwa katika hospitali, hakuna pesa. Mwingine ametibiwa ndani ya hospitali, yako kwa wodi, ameshikwa huko ati mpaka pesa fulani ilipwe ndio awachiliwe. Ametekwa nyara huko. Na kila siku gharama inapanda. Sio? Mwingine alikufa. Maiti imeshikwa kule kwa mshwari. Hadi mpaka si milioni ngapi lipwe ndio maiti itolewe. Wale watu ambao wameifiwa ndio wanadhibiwa, sio? Si ni aibu? Suluhisho naitwa Baba Care. Semeni. Baba Care. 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 Kila Mkenya atakuwa katika bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa ile premium italipwa na serikali.
ili wakiwa wagonjwa hata kama hawana pesa watapata matibabu sawa sawa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Alafu wakulima tutawasaidia. Tutaleta smart agriculture. Sawa sawa. Gharama ya mbolea tutasubsidize. Tutatoa 6,000 kwa gunia, tarudi 2,000 kwa gunia. Tutafufusha biashara ya miwa. Hapa hii ndini Nzoya na Mumias. Tutaata jenga factory kubwa ambayo kuna capacity kubwa, ili tunaweza kushindana na makapitali ya kule Sudan, hata kule chini upande ya Swaziland na Malawi na kadhalika. Sawa? Tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata haki yao kulingana na jasho yao. Sawa? Tumesema mambo ya miundo msingi, bei ya stima itarudi chini, ili wale wafanyabiashara wetu wanaweza kushindana na nchi zingine. Kule Egypt bei ya stima ni senti 12.3 kwa unit moja ya Amerika. Ni senti 3 ya dola kwa unit moja. Hapa kwetu ni 14. 14 cents US cents kule, hapa Kenya kule Egypt ni 3 peke yake. Kwa hivyo huwezi kushindana na Egypt, sio? Tutarudisha chini. Mimi nimeshakuwa waziri wa kawi. Najua ile ufisadi iko huko ndani. Tutasafisha kabisa. Miundo msingi, barabara ndio jina yangu. Mimi ndio nilifanya mpango yote mabarabara mnaona najengwa hapa. Tutajenga mabarabara sawa sawa. Tena tutaboresha ugatuzi. Mliona juzi tulileta katika BBI. Tulisema tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% hadi 35%. Sinasema namna hiyo itafanyika. Pesa itatoka mingi kutoka juu na kuja hapa. Na hapo hapa tutahakikisha kwamba hiyo pesa inatumika kwa njia sawa sawa. Tumeona vizuri? Hali yote mtayaona. Kwa hiyo mimi kila siku tutakuwa tunatoa ripoti. Na mimi na mimi nyinyi mtaangalia siku 100 baada ya Raila Odinga kushika Biblia huko. Siku mimi nitasema mimi Raila Amolo Odinga. Hello? Hello? Siku 100 baada ya siku makubwa. 100 days of Raila Odinga's government in Kenya. Itakuwa historic. Sawa sawa? Kila siku ni hesabu. Masaa 24. Tunakimbia. Tunataka kubadilisha Kenya. Kuinua Kenya kutoka pale iko, tupeleke pale ambaye waanzilishi walikuwa wanataka. Maana hiyo kila siku mnaimba lakini hamjaelewa. Wimbo wetu wa taifa nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sio? Yaani nchi ambayo inamcha Mungu, haki na nini, inaweza kuwa tu ngao na mlinzi kama kuna demokrasia, sio? Tatu, tukae na kwa ndugu, tuungane pamoja, sio? Kama wa Kenya hakuna kitu ambacho inaitwa ubaguzi. Ubaguzi ya kirangi, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kiumri. Sawa? Kila Mkenya ni Mkenya. Mlemavu ni Mkenya. Usimcheke. Mwanamke ni Mkenya. Usimcheke.
Manake hakuna mtu ambaye hajazaliwa na mwanamke. Kuna mtu hapa ambaye amezaliwa na mwanamume peke yake? Iko? Iko? Hakuna. Kila mmoja hako na mama yake, sio? Kazi ya uzazi, katika hii biashara ya uzazi, kazi ya mwanamume ni sekunde tu. Sio? Sio? Akimaliza basi amewasha. Mama ndio abaki na taabu sasa. Miezi tisa. Mama anahangaika. Saa nyingine anasikia vibaya. Kichwa kinamuuma. Tumbo linauma. Anatapika. Nini? Mpaka mtoto atolewe. Baadaye kunyonyeshwa. Mpaka mtoto aanze kudema, sio? Na baadaye anakuja kusema ati mwanamke tu. Mwanamke ni wewe, wewe ni mtu mpumbavu, sio? Sio mtu mpumbavu. Mpaka tuheshimu wanawake wetu. Sio? Sasa mimi nimesema kwa upande ya wale wamama, kuna wamama ambao wanaitwa single mothers. Yeye ndio ni mama tena ni baba. Yaani bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliwachana na bwana yake. Talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tufanye kazi tu. Umefanya kazi, mtoto ametoka hapo, kijana ametoroka, sio? Sasa mama wanapata shida mingi sana, sio? Hata watoto hawa wanapata shida kwa upande ya chakula na elimu, sio? Hawa ni special categories ya Wakenya. Utapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Kwa sawa? Upande mwingine, wale ambao ni maskini ma hawana mapato yoyote, wale ambao wanaitwa hawehai au hawinde, hiyo jamii ambayo hakuna mtu ana mapato, risavuni na ndani ya miji, tutaleta kitu kinaitwa social protection program. Kinafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule Egypt, hata Namibia hapa. Social Protection Program. Hawa watu tunawaleta Social Protection Fund. Watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Hello? Hello? Wale tangatanga wanasema baba anasema uongo. Hakuna pesa. Mimi nasema, mimi Raila Amolo Odinga, nishakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Hawa jamaa wanafikiri ni werevu zaidi. Ni werevu zaidi. Tunajua pale ambaye wao wanapenya naye katika hazina zetu na kutoboa na kuiba pesa zetu. Alafu wanatoa na magunia, wanakuja naye. Sasa ile anaingia membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Tunajua. Tunajua pale. Toa hiyo pesa, anakuja naye sasa ndio nataka kutoa rambe kwa vikundi ya vijana milioni 5. Vikundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi anatoa milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Basi tutaziba hiyo mianya. Hawa watu tutapeleka pale wanataka wakae. Sawa? Mambo ya ufisadi tutapigana naye kamili, sivyo? Vijana mko tayari? Mko tayari? Nataka nyinyi nyote watu wangu muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Eh? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura.
Sawa. Muko nayo? Muko nayo? Bas. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrijeshi mkuu atapiga parapanda kwambia kwamba jeshi vita imeanza kwa jeshi wake, sio? Eh? Atasema jeshi langu order forward march, about turn, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, fire.